Nikasema mimi sitajoini wale ambao wanalia sasa. Maana tuko na jukumu, tuko na responsibility. Mimi nimepanda, nimefika mahali ya PC, hakuna mtu kutoka Western yeyote ambaye alienda kusema tuko na kijana yetu hapa. Bwana President, patia ADC, hapa patia county commissioner, hapana. Mimi nitakuwa nadanganya. Mimi nikitoka hapa kwenda kwa mkuu pia mitungi, nipindishia nilikuwa hapa. Waliambia tu ma-DC wote tafuta mtu ambaye anaweza kuwa PA. Anatakana kuwa hivi, kuwa hivi, kuwa hivi, kuwa hivi. DC alikuwa hapa Mjaruo na yule Solomon huko, ni alipeana jina langu. Hakuwa Mbukusu. Kwenda kuwa DC nilipewa tu maana nilikuwa PA mitungi, wakatafuta mtu ambaye anatakana kuwa DC yake wakakosa, maana Msaka alikuwa anatoka pale anakuja. Sasa kama Mungu amekubariki namna hiyo, hakuna mtu amekushindilia, umepanda tu peke yako. Na umefika hapo umebarikiwa. Amen. Na watu wako nyumbani wanaumia. Wewe kama uko na akili, tunarudi kuja kubariki watu wako. Ngoja kuapisha. Nikose mimi nimekuja. Mimi nimekuja nyumbani. Kama ni ukubwa nilikuwa nataka ukubwa. Kama ndugu zangu wale ambao nataka kuwa kama nataka ukubwa. Maana uko kwa constituency ni moja, unataka tano. Tunataka ukubwa. Mimi nilikuwa kwa 14, nataka moja ndogo. Mimi sagi ukubwa. Kwenda Marongo. Kama ningekuwa mtaka ukubwa ningebaki mahali nilikuwa pale. Kwenda Mawongo. Tafu matatizo ambayo watu wetu wako iko level nyingine juu. Yenye mnajua ndugu zetu wa Turkana walikuwa wanafika Kitale wanasema wamefika Kenya, si ndio? Lakini saa hizi kule Turkana watu ambao wanafanya kazi huko ni watu wa Trans Nzoia. Wakikuyu, Wabukuzu, Wanandi ndio wanakamua ng'ombe huko Turkana huko. Mambo yanaenda hapa utani bwana. Sasa hii mambo tutawajilia, shikuko ndani ya shimo, tutakaa ndani ya shimo mpaka siku gani? Sasa watu yangu, ikifika mwezi wa 8, nataka mwaka hii mpige kura ni kama hamjawahi piga kura tena. Tumeelewana? Tutoke wote tupige kura. Tumeelewana? Wote tupige kura 100%. Alafu tuanze kukomboa country ya kaunti yetu.